Honda nyamazishwe, awa wananchi, taksi itawaua. Tutasimama kwa ukweli, tutatetea wananchi, kwa sababu sisi, awa wananchi ndio sauti yetu. Tusipo watetea, hatutakuwa na jina. Wewe rekomendi ile kazi unafanya, ni kazi ya kusupport youth. Na ni kazi ya kuonyesha uzalendo. Najua kuna siasa ambayo inakuja maswali mengine ya upumbavu pumbavu, wao sijui nafanya hii ndio kuwe mpinjo na mimi nafanya hii ndio nikuwe nani? Mimi nilianza kampeni kitambo na sikuwa na kampeni kiti yoyote na nikauza agenda Raila Amolo Odinga. Nikaambia wa Kenya, chagueni Raila Amolo Odinga kwa sababu ukiangalia kwa ile manifesto. Baba alikuwa amesema buy Kenya, sell Kenya. Baba alikuwa amesema linda mama. Free education from nursery to university. Nikaambia wa Kenya, William Samoei Ruto ako na haja ya title ya president. Kando na hiyo ana manifesto. Na ninaamini Erkomondi ni kama mtu aliiba kitabu ya Ruto ya manifesto akapotea nayo. Kwa sababu zile vitu Ruto alituahidi zote hata moja hajaifanya. Yeye ni president wa kutenga. Kila wakati ametenga, hata Busia alitenga. Yeye ni mtu wa kutenga tu, kutenga tu. Yadi, wewe umeoa, uko na bibi kwa nyumba na watoto, wanakufa njaa lakini unawaambia kesho nitabai unga. Kesho nitakuja na unga. Unashindanga tu, si bibi atakukimbia. So tunaambia Ruto. Wakati alikuwa na kampeni, alisema mama mboga, boda boda atawafix. Sasa hii wale watu ambao aliinua jina yao juu na kwa sababu Ruto alikuja na hiyo ni ujanja juu anajua maskini ndio wengi. Na maskini ndio wanapiga kura. So maskini wakaona kwa sababu huyu mtu amekuja na mambo ya bottom up atatuinua. Na Raila akawaambia mambo ya bottom up ni kutoa chini kitu chini iende juu. Sasa hii sukari kilo moja na simiti inatoshana bei. Sasa wewe utanunua simiti au utanunua sukari ukunywe na nyumba ujaeka fulu. Wananchi sasa hii wanasema afadhali wanunue simiti. Ruto mmoja ameona hivyo, baada anasema hiyo simiti anaweka tax. Bado chuma anaweka tax. Chumbi anaweka tax. Yaani kila kitu yenye inahusika na mwananchi wa kawaida, Ruto anataka tax. Ruto hata ana tax mpaka nywele, tax ndevu, tax makucha, lipstick, tax nywele ya makwapa, nywele ya chini. Unajua condom ni pesa ngapi? Watu watazaa bro. Sasa saa hii tulikuwa tunanunua condom 350 bob. Saa hii condom moja ni 100. Unaenda tu, unaenda tu shoti moja na mtu anakuambia hapana. Hiyo sasa juu ujumi umepanda Rikomondi, si ukuongo. Sisi tunaongea zile vitu ziko kwa ground. Ukweli bro. Na President Rikomondi ukitembea ground, mimi sasa hivi siwezi tembea na mguu. Hata nataka juzi nilikuona uko na pesa mingi nibaie kagari ka 700 hivi. Juu siwezi tembea na mguu kwa sababu gani? Siwezi piga tu 10 kama sijakutana na watu 50 wananiambia niwapee mbao. Mimi sijaandikwa. Mimi mwenyewe ni content creator. Hii kazi imefikisha hapa, watu ndio wameniinua kwa kupigia Raila Amolo Odinga kampeni. Ruto akikuja na hii mchezo anasema anataka kupitisha. Wacha vile unasema tutaenda kama tumefunga midomo. Ruto akitaka tujue tumekasirika. Kila mtu aende venye alizaliwa kwa tumba ya mama yake. Pale State House. Uchi ya mnyama. Aone mboga yetu. Yangu ni ndogo. Ati iwe kubwa iwe ndogo bora aone tu. Ndio ajua watu wamekasirika. Na dunia mzima ione. Ruto ni kwa nini amekuja kwa content creator? Hizi vitu ambazo tunapiga zinaonekana na dunia mzima. So Ruto ana haja na kutaksi hawa content creator, ako na haja kuwaua. Wawachane na hizi vitu. Na hiyo ndio raia Ruto. Ataki kuona mtu akiinuka. Na sisi kama vijana wa chini, viongozi wa chini. Mimi kama Okanga, watu wengi Omondi nikifanya hii kazi, wengi simu silalangi usiku, tutakuua, tutakunyonga. Mimi niko tayari kukufa, wananchi wapate uhuru. Na Raila Odinga kama angeogopa, Kenya ingekuwa venye iko saa hii. Ruto ni dikteta. Na tumeshamuona, hata hajamaliza mwaka moja, tumeona sura yake. Tumemuona sasa venye anatucheza. Ameweka kila mahali ni taksi. Yaani venye bibi ya Ruto ananyoa, anataka mabibi zetu wanyoe. Sisi hatukuambia bibi ya Ruto anyoe nywele. Tafadhali. Usiweke taksi kwa nywele, kwa makeup. Hatukuambia bibi yake anyoe. Hiyo ni choice yake. Hatukuambia bibi ya Kashago anyoe. Hiyo ni choice yake. Na kila mwanamke anakuanga na choice yake. Kwa hivyo ukikuja kusema ya kwamba kila mahali wewe unaweka taksi, unataka tuende wapi?
Ni kama sasa irikomonde saa hii tuko Tanzania. Tunaona wakongo wamejaa hapa Kayole. Wakongo watakisiwi. Lakini hawa wakongo the same wanakaa maisha mazuri. Wanapigua shopping after 1 month. Wanapelekewa shopping. Sisi wenye tunataksiwa tunalipa ushuru hata kukula ni shida. Wananchi wanaumia. Lakini Ruto akiwa juu ya gara anasema eh hey, mahasola si nimefanya hii, si nimetenga hii. Sisi hatutaki Ruto atenge. Atende. Tunataka atende. Ruto atokee kwa media tuambie tangu achaguliwe ni mradi gani amefanya yake. Awachane ile uhuru ya kwenda kufungua yake. Moja. Moja tu. Mimi nataka moja tu, si mbili, moja. Amedanganya unga ni 159. Hakuna unga. Unga 159 ndio yeye akapandisha sukari 240. Nikimalizia, wakati Raila alikuwa kwa matanga pale Didmath Kimathi. Ruto aliambia Raila Odinga ati Raila anamshinda tu kwa historia. Lakini kwa uchumi Raila amwachie. Kesho yake sukari kawa 240 na gas. Na gas ndio yeye akakuja akasema mwezi wa sita tarehe moja gasi mtatoa na 500. Akikuja kwa media atisuku sema gasi, nilisema mtungi. Sasa huyu mtu aeleweki, Ruto aeleweki kabisa. Na tukiongea wanasema oh awe Rikomondo analipwa pesa na Raila, Okanga analipwa pesa. Mimi hata venye umesema umepigiwa simu kutoka State House, hata pia mimi nimepigiwa masimu mingi niende Ruto sijui anipee nini, sijui. Mimi nawaambianga juzi hata watu waliona klipu yangu nikibishana na Oscar Sudi. Niliambia Oscar Sudi hiyo pesa unataka kunipea, beba hiyo pesa peleka Baringo. Mimi kwetu hakuna nja. Kwetu mimi nimelima mahindi. Na mimi niko na ile kidogo niko nayo ndio nakula. Pesa yenye Ruto anataka asifikirie venye amenunua wabunge. Ataninunua mimi, anunue wewe. Yeye aendelee tu kununua. Na mimi nataka ni kuashure Rike Monti. Usiogope. 2027. Chukua hiyo kiti ya jalango asubuhi. Hiyo ni asubuhi. Hiyo ni asubuhi. Hiyo atubembelezu mtu. Hiyo mimi, kama utasimamu, nitakufa hapa Langata nikikukambinia wewe. Usiogope mtu. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto. Wachana na mambo ya content creator kuwatosa ushuru. Hao watu wanapitia shida mingi. Mingi. Mimi naonanga mtu akinipigia simu akitaka interview na mimi, akifika mahali huko ni kama ametoka kulala, miguu yote ni vumbi. Sasa unaogopa kumuuliza juu unajua tu ametembea. Anatembea hivyo akuja achukue hiyo content aweke ndio akule. Kuna watu wengine hapa hata kulipa rent inakuwa ni shida. Alafu wewe unataka 15%. Yaani Ruto unataka utoe kwa mtu maskini pesa ulipe mdavadi pesa. Hiyo sisi tumesema ya kwamba kama vijana wadogo. Na mimi Eric Omondi, ukifanya kitu yoyote, wewe pigia mimi simu. Tukutane town, tukuwekwa ndani, tuwekwe ndani sisi. Wa? Tukitoka, tutoke sisi wote. Tunataka tuonyeshe Ruto hii Kenya ni kubwa kuliko yeye. Na si yake. Amezaliwa hii Kenya ikiwa. Hata Moi alikuwa president na alikuwa kila. Wale aliua, aliua. Raila akamshinda. Na pia mimi Ruto hizi niua. Nitamuweza tu. Na tutaangusha hii kampuni. Hii si serikali. Kashagwa alituambia ni kampuni. Na hii kampuni tunaipull down. Very soon. Tunaangusha. Kila na tunataka baba alete maandamano. Hiyo itakuwa tsunami. Hiyo maandamano itakuwa tsunami. Tunataka Ruto tumie hizo tia gazi za Ruto. Hata ana pesa ya kununua tia gazi. Anatumia bado za Uhuru. Tunataka utumie hizo za Uhuru ziishe. Ushindwe za kununua pesa yako. Kisha ukimbie uende. Hapana, uache Kenya. Ununua tia gas tumpea tupige. Wewe uko na duta ndio umpee mimi si. Wewe utanua umpee. Asanteni sana wana media. Tutasimama na nyinyi. Tutasimama na nyinyi. Mudavadi ni mtu mwenye hata ana Mudavadi usitaje mbele ya watu. Huyo ni mtu. Huyo ni mtu Mudavadi. Mudavadi afikiri kitu yoyote. Kwa sababu Ruto ameingia kwa serikali, anafuta Waluya. Mudavadi amenyamaza tu. Watu wengine Waluya wanasema ati Mudavadi ni president wa 2032 kama MCA. Mudavadi hakutoa kwake MCA. MCA na ako na chama, ako na hiyo inajiita aje ati imesaulika. ANC. MCA wa Mudavadi ni UDA. Mbunge UDA. Kwake. Kwake penye anatoka. Hata chifu mwenye anaruli Musalia Mudavadi ni UDA. Mali boma yake iko. Ile boma Malulu. Wachana, ile Malulu nasikia na Malulu. MCA ni MCA ni wa UDA. Nimekuelewa. MP ni wa UDA. Governor
ni ODM. Sasa utatoa president yaje kama kwako imekushinda kukontrol. Kwako imekushinda. Hata bibi ya Mdavadi hawezi mpigia kura akisimama. Hawezi mpea. Mdavadi ni mtu wa kupea miguu ya kuku, mpee shingo mumalizane. Ni cheap. Thank you very much. Haya, wase tufanye hivi ya, tuko ngapi? Ama tuchukue kalamu.